mahali hapa Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mungu kwa yote. Maana sio rais kufika mahali hapa. Mimi na kwa majina naitwa John Akan Mwafute. Elimu yangu darasa 7. Nimezaliwa mwaka 1958. Miaka ya 80 ndipo nilipoanza kuwazawaza juu ya umeme kama ulivyojionea hapo, kwa sababu miaka ya 80 umeme ulikuwa shida Njombe. Nikaendeleza taaluma hii kidogo kidogo, nilianza na voti 6. Nikawa natengeneza kwa woga kidogo. Lakini alikuwepo mkuu wa wilaya moja anaitwa Oscar Kapinga, akasema unatengeneza umeme, mimi nakupa kibali, wewe endelea tu kutengeneza. Na mwenyekiti wangu wa kijiji wakati ule alikuwa anaitwa Gerald Killers, ni marehemu sasa hivi. Kwa hiyo akasema jamani, huyu jamaa anachokifanya mwe mnampa, msaidie msaada. Kwa hiyo akawa ananipa maeneo nafanya kazi hizo. Nikatengeneza voti 6, 12 na nikafikia voti 220. Baadaye miaka ya 2003 kuna Wajerumani, engineer wa Kijerumani walikuwa wanakuja kanisani Romani kutembelea. Baba Askofu Raymond Mwanyika akasema hebu twende wapeleke, kuna mbunifu mwenzenu huko yuko nafanya mambo haya. Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, kuna mbunifu mwenzenu anafanya mambo haya. Basi wakafika pale, askofu akamwambia wewe, mbona huyu jamaa ni engineer kabisa, anafanya vitu waliofanya chuo kikuu darasa ngapi? Anasema huyu jamaa darasa 7. Akasema sasa tufanyeje? Sema kama mnavyomuona hapa ndio hivi Mungu naenda na nini sasa hapa, na sisi shirika letu la Reach View Africa tutamsaidia huyu jamaa. Basi wakanisaidia jinsi ya kunifundisha, walinipa nauli ya kwenda Mbinga ambako wanasaga kwa kutumia maji mahindi. Nikaenda kujifunza mashine zile, nikarudi, tukaendelea miaka 2005 ndo mradi ukawa umekamilika. Lakini nikaulizwa, wewe katika hili unaweza nini? Nikamwambia mimi naweza kutafuta mawe, mbao na matofali. Sasa andaa vitu vingine tutakusaidia ili ujenge karakana hapo ya ufundi wako, kwa sababu mimi kwa kawaida ni mhunzi, natengeneza vitu mbalimbali yani vya ubunifu. Kwa mfano sio lazima mkasi wa kukatia miti utoke Ulaya wapi, basi mimi napata tabu sana. Nikaanza kutengeneza vitu hivyo. Nilipofika nimetengeneza umeme tayari, kabla sijamaliza ule umeme wa wazungu nikapata ajali, nikalazwa pale kama nilivyojieleza hapo. Kaonekana kwa kweli naweza nikafa umeme huu nikauacha, sasa itakuwaje? Basi Mungu huwa anatenda kila jambo na wakati wake. Nikatengeneza umeme, niliporudi nikawasha, kaendelea nao na kazi. Nilipotengeneza ule umeme, basi baadhi ya watu mbalimbali, kwa sababu lea wakati ule haikuweko, wakaja watu wa Lilondo, watu wa vijiji mbalimbali, na sisi katutengenezee bwana. Lilondo nakumbuka na 2011 hivi ndio nimekwenda pale, wakanionyesha site, nikawaelekeza, tukatengeneza ule umeme kabla hujafika. Ikafikia vizuri kabisa, umeme unaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo. Changamoto tunazozipata katika shughuli hizi, kuna shida ya kupata fedha, alafu shida ya watu wanajiita watu wa bonde. Kwa kawaida tunasoma ile mikataba yao kwamba kuzalisha umeme ili upate haki ya kumiliki maji unatakiwa ulipe megawati moja, ulipe 300,000 kamili. Kwa hiyo sisi wanasema kwa sababu tuko kwenye viwango vya kuzalisha tu bila utaratibu tunalipa 150,000 kila mwaka. Hiyo lazima tuchukue hizo changamoto. La pili, mwaka 2012 au 13 alikuja engineer wa Eula Godfreich Blunje, akaja sasa bwana, tumetumwa na polisi tuje tukukamate kwa sababu unafanya kinyume cha taratibu. Nikamwambia jamani, mimi sitengenezi bunduki, natengeneza umeme ambao kila mtu atafaidi. Alipofika pale akasema kwa kweli tumeona unachokifanya, wala hatuna haja ya tunarudi kuwarudishia ripoti hali halisi unayoifanya. Mengine labda ndugu Mheshimiwa Rais, ushauri Shauri wangu watu wa design kama sisi wapo wengi tu. Nasikiaga kuna hizi mnasema kosteki, kuna nini. Lakini hao kosteki wako mjini huku. Kule vijijini ambako kuna shida ya maji, kuna shida ya vitu vingine vyote, huko kosteki huwa hawafiki. Sasa sisi wabunifu tukienda kule tunajaribu kuangalia hao watu wana shida ya maji, basi ndio maana tunajaribu kutengeneza pampu ambazo hazitumii umeme, zinapandisha maji mpaka vijijini, wana kijiji unaoita. Kwa hiyo shughuli kubwa, Mheshimiwa Rais, tunaungana na wewe kwa kufanya hilo. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Bwana Pwagu ameeleza juu ya pampu za kurusha maji. Nilipokuwa na mdodosa nikamuuliza atuoneshe. Kuna picha Mheshimiwa Rais utaziona hivi punde kwenye screen. Ametengeneza pampu ambazo zinaweza kupandisha maji mita 250 kwenda juu na zinasukuma kwa kutumia maji yenyewe. Mheshimiwa Rais, kabla tumalizie kwa maelezo tena ya mwingine, hizo picha jamani kama ziko tayari tafadhali naomba mziweke. Naomba sasa nimkaribishe ndugu Jairo Ngailo naye atoe maelezo mafupi kabla hatuendelea. Asante Mheshimiwa Rais kufika maeneo haya. Pia namshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Jairo Ngailo. Nimezaliwa mwaka 62. 1962. Hivyo kufika mwaka 2007 nilikuwa nauza pombe za machicha za kienyeji. Kukawa hakuna uwezekano wa kuchaji betri kwa pale, tukawa tunachaji betri Njombe au Luponde kutumia umeme wa TANESCO. Lakini tukawa tunakodi baisikeli kwenda kule kuchaji ile betri. Kirudi pale mara imeisha siku mbili, siku tatu. Ndivyo nilipopata wazo la kununua generator aina ya Tiger. Wakati ule nilinunua 50,000. Nilitumia generator, lakini sasa baadaye kaja mafuta yakaanza kuuzwa shilingi 800 hadi 1,000 lita moja. Nikaona hii tayari ni gharama. Hivi nilipata akili ya kugundua kwamba nifyatue ile kamba ya generator, nifunge pale puli izungushe na kitu kingine ili nione nitatokea nini. Nikaona tayari generator limegeuka halitumii mafuta tayari. Kwa hiyo nilifika Mtoni, nilinunua pipa, nikaziungaunga kwa kusafirisha kwa basikeli kulipeleka huko Luponde huko wakati usina mashine za kuchomelea. Ulipowaka ule umeme nikapata nafasi na mimi ya kununua mashine ile ya kuchomelea, nikawa nachoma mwenyewe baadaye kwa kujifunza hivyo hivyo. Nimeendelea na hizo shughuli. Baadaye wakaja watu wa NIDA kutoka hapa Dar es Salaam. Wale watu wa NIDA walifika pale wakakuta mimi na mashine ya kusaga ya maji. Nilitengeneza maji yakawa yanazungusha kinu kile kaka kinakuweka mahindi kinasaga kinatoa unga. Baada ya hapo wale watu waliuomba ule umeme wa NIDA hao kwamba wautumie kwa sababu wao walipotoka Dar es Salaam na vipande vya sola kufika kijijini kule hali ya hewa ikawa sio nzuri. Kwa hiyo ule mradi ukawa hauendeshi mambo ya kupiga picha za serikali. Wakaomba pale nikatoa nyumba, nikatoa na ule umeme, wakatumia kama siku 11. Pombe zile nikasimama sasa. Walipofanya vile waliniomba kwamba bwana tukulipe. Mimi nikaona hapana kwa sababu mtendaji wa kijiji nilipokuwa naomba vibali vile na nini hakunitoza gharama yoyote. Na mimi leo hawa nikuwatoza na maana mimi nazijua hela, basi niliamua kuacha. Ndipo wale watu walipoagizwa na mkuu wa mkoa walisendeka kwamba ninatakiwa kufika Njombe. Hivyo nilifika Njombe, nilipewa pongezi na mkuu wa mkoa, akanikabidhi kwa meneja wa TANESCO, akanihoji maswali ya papo kwa papo nikajibu na akasema yupo vizuri isipokuwa hana uwezo tu. Mkuu wa mkoa alisema chochote mtakachokiona huko basi muokotee huyu mtu mkabidhi. Lakini bado haijafanyika hilo, nadhani wapo njiani. Baada ya hapo naendelea kufanya hizo shughuli na kuzalisha umeme na kuutumia mwenyewe. Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu Jairo Ngailo pia anatengeneza mashine za kusaga unga kwa kutumia maji. Bahati mbaya sio wazoefu sana wa kueleza ndio maana hawaelezi mengi. Mimi nilipata bahati ya kupita kwenye maeneo yao, najua wanachokifanya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.